Kwa majina naitwa Paul Chanzu. Hapa ni free area karibu na Madaraka Primary School, Shiners Girls. Na mimi wakati niliona hii lori iliengeshwa na kapasono. Si kwa ubaya, iliengeshwa tu na kapasono. Wakati ilikuja hivi tulikuwa pale. Mimi nakaa panakaa pale chini. Lakini kuona lori jusi tuendangi kwa nyumba kulala usiku. Hii lori ilikuja hivi na akazunguka hivi kidogo, kuzunguka kidogo, pasone kampita hivi na yeye kurudi hivi ikaanguka. Sikukimbia hapa, hata tulishukuru sana juu ikufunguka. Kama ingefunguka sisi tungekuwa ndani ya mafutani. Hapa tuko Madaraka Estate. Area Shiners Girls. Sasa sisi tungekuwa tumekula mzuri sana. Habari yako? Uko mzima? Any information about the accident? After Naivas head office. But jagongana na gari nyingine vile tunaona. Nimeanguka tu peke yake. Ni self involved. Ni peke yake tu. Hali ya driver kwaje?